Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Karibu. Viongozi wa kanisa hili na Wakristo wa AIC Makongeni, Gaini Museo, Mabinda Onde, Gaino Mwega, Inda Shode, Mwenembe. Oh, unajua hiyo pia? Asanteni sana kutukaribisha hapa, na tumefurahi sana kuingia hapa, na kweli vile tumeelezwa ukiingia hapa tulikuwa tunatafuta gate lakini tulikuwa tuioni vizuri, lakini wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini, sione sawa. Nafikiri hiyo tutaachia kiongozi wetu, aende ameongoza ujumbe huu na sisi ni wageni wenu, na hiyo mambo ya gate atawaambia vile tutafanya. Sawa sawa. Lakini yetu ni furaha kuwa na Wakristo wenzetu siku hii, na vile vile kusikia neno, na neno ambalo tumehubiriwa leo limetuguza, na pia mmesikia maneno baada ya neno. Msichoke, sababu pale mabishop na pastors wako tunakuwa na neno, na tukiwa na wanasiasa hapo pia kunakuwa na nini? Maneno. Msichoke kusikia maneno, sababu tumetoka mbali, tunaikaa nchi hii ya Kenya, na inafaa pia mjue ni nini kinaendelea kwenye taifa letu. Ama namna gani? Mimi si mara yangu ya kwanza kuja hapa Makongeni. Nafikiri mara yangu ya kwanza kuja hapa ilikuwa 2007. Baada ya uchaguzi huo tukaja 2008, Kenya ilikuwa imewaka moto. Na tulikuja hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati huo tulikuwa tunatembea kutuliza nchi, ilikuwa imewaka moto. Watu walikuwa wametoka haswa maeneo ya Rift Valley, walikuwa wamechomewa, wamefanyiwa madhambi walipoingia huku. Na hii area iko very cosmopolitan. Kulikuwa na tension kubwa sana. Sijui Makongeni police station iko wapi, tulienda huko. Watu walikuwa wamejaa sababu ya ile tension iliyokuwepo wakati huo. Na Uhuru alitutoa bungeni tukatembea kutuliza nchi. Mheshimiwa Jeremiah Kioni amesahau kuleta salamu zake. Tulikuwa tumemwambia tunakuja hapa Makongeni Kiambu County siku ya leo. Fika. Akasema tukifika tuleta salamu zake. Mepokea. Na wakati huo tuliona tension kubwa, sababu kulikuwa na siasa mbaya. Na Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Hiyo siasa mbaya ilileta maafa katika Kenya hii. Lakini tukaungana, tukatuliza nchi. Na yule mtu ambaye alisaidia Kibaki sana wakati huo, wakati Kenya ilikuwa imewaka moto, akakuja akasimama na Kibaki, anaitwa Stephen Kalonzo. Ni muda kidogo imechukua, labda vijana wamezaliwa juzi hawajui huo mwaka wa 2008 vile Kenya ilikuwa imewaka moto. Lakini Kalonzo alisimama na Kibaki, sisi sote tukaja na Uhuru, tukashika nchi. Kenya would have gone to the dogs because of bad politics. So tukija hapa siku ya leo, siwezi nikasahau. Nikisema nakuja Thika, siwezi sahau siku hiyo nilikuja hapa. Siku ingine siwezi sahau, tulikuja hapa nikiwa kijana wa university. Tulikuwa tunaleta uchaguzi wa Ford Kenya. Wakati huo Jaramogi alikuwa amekufa. Sasa ndugu yangu marehemu Wamalwa kijana walikuwa wanapambana na Raila Odinga. Kikaumana kabisa. Mambo yetu tukakuja hapa na Archbishop Manasseh Kuria. Tulimalizia siasa yetu hapa Thika, lakini hatukumaliza vizuri. Kulikuwa na fujo kabisa.
wakati huo ukiambia watu kutoka Western juu ya Thika wanasema oh huko ndio Wamalwa na Raila walipambana. Tulipomaliza hiyo vita, Raila alikuwa chini ya meza, Wamalwa alikuwa kwa kiti, na urafiki wetu ulikuishia hapa Thika. So hizo siku mbili siwezi sahau, nikisikia Thika Kiambu County mimi nakumbuka hiyo historia. Lakini tukija hapa pia siku ya leo, nataka niseme tuna mambo mawili. Kenya hii tangu hiyo mwezi wa June, vijana wetu wa Gen Z wajitokeze. Na nimeona kanisa hili muko na ma Gen Z wengi sana. Niliona mukidance hapa, Kanonga yakuwa nasema, hey, si hawa ni ma Gen Z. But you are very talented. And the praise of worship and worship metuonyesha hapa, inuonyesha muna ma Gen Z wa Mungu hapa. Ma Gen Z wa kanisa hili, ma Gen Z wa Thika na Kiambu County. We are here to tell you today, the Gen Z's of this county and the Gen Z's of this country, that you are not alone. Ingawa munahisi kama mmesalitiwa, mumedhulumiwa na serikali ya Zakayo. Tukiwa hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, huyu Kioni, baba yao na timu hii, tuataka leo tuambie, you are not alone, we stand with you. Tuko na nini. Na upande ni mbili tu Kenya sasa. Either huko na majenzi na wa Kenya, ama huko na Zakayo. Hapo hakuna katikati hapo. Nimeona gazeti inasema ati Raila anapitia katikati, hapana. Taifa Leo, sijui kama umeona hiyo headline. Hapo hakuna katikati. Hapa you are either with the people of Kenya or you are with Zakayo. Mambo ni mangapi? Mawili. For the avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County leo tutaka tuseme hawa tulio hapa, we stand with the Gen Z's, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumusaidia Zakayo, we want to tell you today we are not party to it. Umepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mungu moja likuwa mefika chini. Kweli si kweli? Gen Z waleta shida, wakafanya a president who was a globetrotter to be converted from a globetrotter president to a resident of Kenya. Hili si mchezo. Tangu majenzi mwanze hii maneno, leo ndio siku ya kwanza William Ruto ametoka Kenya amepanda ndege. For the first time. Tunasikia leo ameenda kule Rwanda, Kigali. Lakini tangu majenzi mwanze, huu jamaa hajatoka State House. Nasikia usiku akienda kulala anaambia Rachel, "Hey, hawa hiyo mlango ya gate si wamevuka sawa sawa?" Akilala anamuka usiku na hiyo gate B iko sawa. Hawa majenzi waliingia bunge, wanaweza wakaingia wapi? Hapa. Lakini sababu amepata usaidizi, alikuwa ameshukisha ile finance bill 2024. Ilishuka haikushuka? Ni sababu ya majenzi. Finance bill 2023 ndio hiyo mahakama imeshukisha. Mungu mmoja ya Zakayo ilikuwa chini. But because of the broad-based government, and this government, tumeambiwa na mheshimiwa Raila ya kwamba ilikuwa imeangushwa na Gen Z. Yeye ndiye ameiokoa. And it's because of the broad political shoulders of Raila that the broad-based government stands today. Sisi leo tunataka tukiwa hapa tuseme, sababu we must tell Kenyans the truth. Tukiwa kwa Azimio, all is not well. Mama Karua, si ametoka na nani Kenya? Tumesikia picha Munya ndio huyo anataka kutoka. It's because sisi kama wanazimini, msimamo wetu ni kusimama na Wakenya. We are Wakenya wanaosema Zakayo must go. Lakini kuna wenzetu wako wanasema Zakayo must stay.
Kwa ndoa, kuna kitu inaitwa irreconcilable differences. That is the ground for divorce. When a marriage breaks down irretrievably and you are no longer compatible, sababu, those are irreconcilable differences. Sisi tunataka Zakayo aende. Wenzetu wanataka kuokoa Zakayo. Sisi tunataka kuokoa Kenya. Leo tukiwa hapa Thika, mimi nilikuwa siambia hawa wenzangu. Lakini nataka niseme haya waseme kijana Wamalwa alisema tukiwa Thika. Hapa ndio Wamalwa aliwachania na Raila. Na hapa ndio mimi natangaza leo kama our differences will not be resolved. Sisi tuna launch operation okoa Kenya. Tunataka tuokoe nini? Kenya. Wale ambao wame launch operation okoa Zakayo. Tunasikia hata leo wamepanda ndege wameenda kule Rwanda na Zakayo. We are saying pale tumefika either tuko na Wakenya ama tuko na Zakayo. Hatuwezi kuwa pamoja. Sijui kama mnanielewa jamani. Mnataka tuokoe Zakayo ama tuokoe Kenya? Tuokoe Kenya ama tuokoe Zakayo? Wangapi wanasema tuokoe Kenya? Hebu nione mikono. Bas, hii ndio team okoa nini? Kenya. Team okoa Zakayo, we wish you well. Kwa serikali hiyo, megawana mawizara. Sasa nasikia wanaanza kugawana PSS. Kuna minofu inaendelea, state corporations wanaendelea kugawana. Lakini sisi tutasimama kidete imara na Wakenya. Hata kama itamaanisha ndoa ya kisiasa, we are ready for that. Sitaki niseme kuliko hapo. Nataka nilete kiongozi wetu, Stephen Kalonzo.